Lakini wanawake Kiebrania wanazaa ndani ya dakika 5 kwa sababu Yesu anawapenda. Piga kelele kwa Yesu, haleluya. Yule jamaa, amen. Yule jamaa, sema yule jamaa. Wakati napiga maombi, jamaa watu simfahamu, yuko kule mbali, anafanya tu hivi kwa mbali. Nikasema huyu jamaa ananipungia kwa nini jamani? Wanasema nataka maombi. Sasa nikasema amenifahamu saa ngapi mimi ni mchungaji? Kumbe wakati kikieleweka, hutafuti kwamba yule ni nani, unapiga tu imani, unahitaji msaada. Leo kabla siku haijaja piga kelele. Watanzania, ndugu zangu nawapenda kwa jina la Yesu. Mimi kwa jina naitwa Peter Festo, ni mchungaji wa kanisa la International, lakini pia nimechagua njia ya Yesu. Na kama umechagua njia ya Yesu, kwa upande wangu nipungie. Asante sana. Mwambie jirani yako kama unamdai pastor baadaye muonane, lakini sasa hivi injili kwanza. Unajua watu wengine wa migogoro Pastor Deo. Unga tu kama hujarudisha niko. Yaani ananuna mpaka anataka kupasuka. Niseme nisiseme. Wangapi wanasema tumseme Yesu hadharani? Sema. Wanasema tupige kelele ya sema. Nasema hapa. Wako mabrigadia. Hapa wako sema. Mwingine kiburi yake kwa sababu sasa hivi ndani ana akaunti yake ina 500,000. Yaani kila akitembea anasema nina 500,000, nina 500,000. Lakini wana wa Mungu wenye hekima, wewe na mamilioni, Yesu kwanza. Wewe Yesu kwanza. Piga kelele. Maana uzima wa mtu, haleluya, pasa sio. Uzima wa mtu haumo katika fedha. Uzima wa mtu unatoka unatoka kwa Mungu. Kule mbinguni kikatika majengo na manyumba na mapesa ikusaidie, lakini Yesu peke yake anakusaidia. Amen, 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 amen. Namaanisha hivi, hebu mtu wa Mangola mpende Yesu. Mungu hawezi kutuma malaika, hata mtuma yule Pastor Festo unayemfahamu, yule. Nisema nisiseme? Sema. Hebu mwangalie jirani kama amenuna, ni yule ambaye usiku analimaga mashamba ya vitunguu na misukule ya watu. Nisema nisiseme? Sema. Hebu mwangalie jirani yako, kumwambia umenenepa sana mwaka huu. Umenenepa sana mwaka huu. Mwambie inaitwa 2025. Hii ni 2025. Alafu ni mwaka wa kupaa zaidi. Ni mwaka wa kupaa zaidi. Mwambie jirani yako ni mwaka wa kufanikiwa zaidi. Mwaka wa kufanikiwa. Na tumekuja kukutabiria kwa jina la Bwana ya kwamba tumaini la Bwana mwaka 2025. Injila kutodori kelele injili konda kigera bar walevi birgane banana ne kiloba ne daga qarosu alafi ntumba biya tam khotagana aseme kahya tabahu malekaya. Ane mimi na wewe tuko oji sasa hivi, tumeweka vyombo vya maana, alafu tumevaa nguo ya maana, alafu tunamtumikia Mungu wa maana aliyeziweka mbingu na nchi. Lazima tupige kelele. Lakini huu mtano wangu niliahidi siku ile nilipokuwa nanunua vyombo vya injili. Vyombo vyenyewe ndio hivi. Nikasema nianze kwa kumshukuru Mungu. Nilialikwa sana mwaka huu maeneo mbalimbali. Nikasema siwezi kuondoka bila kutimisha ile nadiri ya kumshukuru Mungu pamoja na wana Mangola. Kwa hiyo mtano wangu ni mtano wa shukrani. Watu walinichangia kwa mamilioni, wengine kwa mamia, lakini kwa ujumla nimekuja kumshukuru Mungu na kuwashukuru watu wa Mangola. Mshike jirani yako mkono, mwambie Mchungaji Festo anakushukuru. Na kama mimi nashukuru, baraka za Mungu zimwagike juu yako mara 7 kwa jina la Yesu. Baada ya kusema haya, nisomee kitabu cha Luka mlango wa 5 mstari ule wa 12. Nitasoma katika jina la Bwana. Ndio. Ikawa, naomba nisikilize, maandiko yanasema ikawa alipokuwa katika mojawapo wa miji ile. Yesu mwenyewe siku moja alikuwa katika mji fulani. Tazama, na katika mji huo tazama, palikuwa na mtu amejaa ukoma. Sikiliza wana wa Mungu. Kuna jamaa alikuwa na tatizo la amejaa ukoma. Unajua Biblia inaposema amejaa, maana yake macho ukoma. Sema ndio mchungaji. Ndio mchungaji. Miguu ukoma. Mikono ukoma. Lakini huyu mtu akawa na kitu cha ziada, mpigieni makofi. Alipewa neema ya kuwa na imani kwamba Yesu anaweza. Ndio. Sema amen, amen. Amen. Pamoja na kwamba alijaa ukoma, lakini alikuwa na imani na Mungu. Sema amen. Hebu endelea kusoma dokta. Naye alipomwona Yesu alianguka kifudifudi. Alipomwona tu Yesu kwa mbali, jambo la kwanza alianguka kifudifudi. Maana yake alipiga magoti kwa kumheshimu Yesu ili Yesu amponye. Akamwomba akisema. Alafu jambo la pili alifanya maombi. Ndio maana watumishi wa Mungu tunaomba kwa nguvu. Sema amen. Alipiga maombi akasema hivi, Bwana, akasema Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Pamoja na kwamba nina
Kwa leo ukoma ni kama ukimwi. Ni ugonjwa ambao hautibiki. Niongezee besi kidogo. Lakini akamwambia Bwana, wewe ukipenda waweza kunitakasa. Yesu akamwambiaje? Mstari wa 13. Mstari wa 13. Naye akaunyosha mkono wake. Baada ya Yesu kuambiwa hivyo, Yesu akanyosha mkono wake. Akamgusa akisema. Akamgusa yule mtu alafu akisema maneno haya. Nataka takasika. Yesu akasema, siku zote nilikuwa nataka, lakini kwa kuwa kwa kinywa chako umetamka, nami nataka takasika. Piga kelele kwa Yesu. Amen. Ikawaje? Na mara ukoma wake ukaondoka. Yesu kwa kuwa ni ndio mkuu wa uzima, aliposema nataka takasika, ghafla ile ukoma ikayeyuka. Nina habari njema jioni ya leo. Ukimwelekea Yesu kwa imani yote, tatizo lako linayeyuka. Tatizo lilikuja bila taarifa, litaondoka bila taarifa. Kama ndani ya moyo wako utadhamiria na kama kwa kinywa chako utaamini, Yesu anataka utakasike. Ndio maana yule jamaa alikuwa hana miguu, akapeleka kwenye mlango mzuri. Alipokutana na kina Petro, watu waliojaa nguvu ya Mungu, akataka pesa, lakini Petro akamwambia, hatutakupa pesa, tulicho nacho ni jina la Yesu. Leo kwa miguu yako tembea ukatafuta pesa. Na huyu mtu tokea kuzaliwa alikuwa hana miguu. Sisi tunapoishi huku duniani Tanzania, Mungu anatutazama. Hata kama unauma mahali fulani, hata kama una mapungufu ya kiuchumi, hata kama umeishia chekechea, hata kama hujaingia darasa la kwanza, maadamu kamwamini Yesu, Yesu ataleta mapinduzi. Yesu ataleta mapinduzi. Yesu ataleta mapinduzi. Nisema nisiseme? Sema baba. Muulize jirani yako, furaha yako ni nini katika maisha yako? Furaha yako ni nini? Unapokutana na kansa. Unajua dunia tunayoishi Pastor Gideon imejaa kansa. Sema kansa. Imejaa TB, imejaa Brusela, imejaa ugonjwa wa figo, imejaa aina zote matirio ya magonjwa, imejaa majini, imejaa Freemason, imejaa wachawi, imejaa kila aina ya mapepo. Bila Yesu huwezi kutoboa. Ndio maana tuliogundua siri, tukamwelekea Yesu. Sema baba. Mwalimu Diame gari. Sema tupone. Mwalimu Diame, unajua hii mpako ni mkubwa sana. Sema tupone baba. Ila watu wa Mangola mnanielewa jamani. Ndio. Kiwanda cha mabilioni bado kiko hai. Yeah. Kiwanda cha afya bado kiko hai. Amen. Na Yesu mwenyewe ndio kiwanda mwenye mamlaka ya viwanda hivyo. Ndio maana nasema mtu wa Mangola, tunachoongeza ni salio ya imani. Dunia tulionao hata kule Amerika wameshindwa. Kwa nini walishindwa? Mpaka nchi inachoma moto kwa sababu wahubiri walipojitokeza waliwatukana, wakawadharau, wakaingia ushoga. Mungu akawachoma kweupe. Unajua sasa hivi Mungu mwenyewe anahubiri mchungaji. Mwambie jirani yako Mungu mwenyewe anahubiri. Niseme nisiseme? Sema. Kijijini kwangu kule nilikotoka, kuna kina mama walijitokeza hizo, kila mtu anaenda kununua uganga. Kisa na mkasa ni mama moja alitajirika. Anaitwa Nyahandi. Shida. Niseme nisikwambie? Sema baba. Wewe unafahamu vizuri. Namfahamu vizuri. Binti mdogo akawa mtajiri, akaenda kuchukua uchawi na uganga na nini. Watu akawa wanakuja na magari wanaenda pale. Alafu wanadharau watumishi wa Mungu. Siku moja nikiwa nahubiri na watu 5. Mume wake ameendesha pikipiki yake kubwa kwa maringo, ametengeneza kitambi. Anasema huyu ni mchawi, msimsikilize. Mimi nikafunika macho mbele ya wale watu, nikamwambia Mungu, kama wewe hutampiga huyu jamaa kwa sababu ya kiburi cha uganga, hii Biblia natupa na acha kukuhubiri. Lakini nikiona umemshughulikia, nitakuhubiri milele. Baada ya wiki 2 nikamkuta pikipiki imemvunja shingo. Watu wanapiga yowe, jamaa hali ni mbaya. Nilipofika pale nikaelekea kwenye maombi, nikasema Bwana sasa asife, mponye. Lakini baada ya kuponya okoke. Kama okoke endelee kutandika. Kwa sababu kiburi chake kileta, yani uchawi wake na uganga umemsumbua mpaka ananifuata wakati namuinua Yesu. Hebu watu katupiga kelele. Achia basi na wewe nini bana? Ngoja kidogo. Wakati unaachia, nataka nikubariki siku ya kwanza. Leo hatuhubiri, tunatiana moyo. Sawa baba. Mtu wa Mangola unayeniamini, unayeamini jina la sogea hapo wakati wimbo unaweka. Nataka nikubariki basi. Macho nikiage sikiliza, njoo tuombe pamoja. Mungu awabariki sana. Haya sasa hivi. Wewe jana. Hakuna Mungu kama wewe nguluvi. Baba.
Useme nisiseme. Wengine wanaendesha na mashine hizo, wanasema dakika ibaki 5, dakika ibaki 2. Wewe unapumua tu bure, alafu hata kufanya hivi huwezi. Kwani kuna step gani original? Step yote ya kufanya hivi bado ni step. Pozi lako hata kama ni namna hiyo na msifu Bwana. Sauti yako hata kama ni namba 18 kama ya sungura, maadamu inamsifu Mungu. Sema haleluya, haleluya. Sema fire. Mwambie jirani acha kumzoea Yesu.